Islam, marriage is a simple contract between two parties to develop a legal relationship, which is called nikah. Leo siku njema, ni siku ya harusi yangu. Nashukuru Karima, salama kufikia. And nikah is not only a sunnah of a Rasul sallallahu alayhi wa sallam, it is a sunnah of each and every prophet and messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndiye mke nilokuchagua, mimi mwenyewe sikulazimishwa, niamini sina mwinginewe. Kwa upole wako na subra zako na kupenda wewe, leo siku yetu wewe wangu mimi na mi wako wewe. My sweet, my number one, you are one in a millioni. Unaponita hani, oh ni rahani.